Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala a'lai wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wa ala alihi wa sahbihi wa wasfiyai, amma ba'd. Langu jina naitwa Ustadh Muallim Ibn Umar, na leo tupo ndani ya Ramadhani ya 15. Walillahi alhamdu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mafundisho yake anatuambia, idha sarratuka hasanatuka wa sa'atika sayi'atuka fa anta mu'min. Pindi atakapokufurahisha mema yako na yakakuchukiza mabaya yako, basi wewe ni muumini. Lipo neno la Kiingereza ambalo watu wengi huwa tunalitumia, nalo si jingine ni conscious, lakini kwa Kiarabu tu linatumika kama dhamir. Conscious hii ni tunaambiwa na wanazuoni ni sauti ambayo ipo ndani ya mwanadamu, kwamba pindi anapofanya mambo mazuri sauti hiyo huwa inamwambia, lakini pindi anapofanya mambo mabaya sauti hiyo huwa inamwambia. Lakini baadhi ya wanazuoni wakapelekea wakasema mpaka sauti hii ipo mpaka kwa baadhi ya wanyama. Kwa mfano paka, pale nyumbani mnaye paka ambaye mnapopata lunch ama dinner huwa mnamtupia vinofu vya nyama. Lakini ikatokea siku moja mkawa mmemsahau paka yule, akawa amepanda juu ya meza akachukua ule mnofu wa nyama aidha au samaki, kisha yule paka hawezi kula pale pale, atakimbia kwenda kula nje, kwa sababu anajua kile alichokifanya sicho cha sawa sawa. Kile kilichomsababisha ajue kwamba alichokifanya si cha sawa sawa ndio kinaitwa conscious ama dhamiri. Lakini conscious hii tunayo sisi wanadamu sana, kwamba ipo sauti ya ndani ambayo wewe unapofanya jambo zuri sauti ile huwa inakwambia kwamba hili jambo unalofanya ni jambo zuri, lakini pia vile unapofanya jambo baya sauti ile huwa inakwambia kwamba hili jambo unalofanya si jambo zuri wala si jambo la sawa sawa anaolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha kupitia maswahaba zake. Sahaba wa Mtume akiitwa Wabiswa ibn Ma'bad, yeye siku moja alikuwa amekaa akiwaza kwamba ni mambo mazuri ni kitu gani, lakini pia mambo mabaya ni kitu gani. Akawa amewaza sana kiasi kwamba akawa amekosa majibu. Akasema kesho nitakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza kuhusiana na mambo mazuri, lakini vile kwenda kumuuliza kuhusiana na mambo mabaya. Ilipofika kesho, ilipopambazuka, akaenda katika msikiti wa Bwana Mtume, akakuta msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umejaa, hakuna pa kuweza kuingilia ama hakuna pa kuweza kukaa. Atafanyaje aweze kufika kule mbele kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sahaba yule akawa anajaribu kuwapangua vichwa maswahaba wenzie ili aweze kupenya kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaribia kabisa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale alipokuwa amefikia, Bwana Mtume akamuona akamwambia, udnu minni ya Wabiswa, sogea karibu yangu ewe Wabiswa. Sahaba yule anaelezea, anasema nilisogea karibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ya kwamba magoti yangu yakagusana na magoti yake. Kisha Bwana Mtume akaniambia, ukhbiruka bima ji'ta bihi am tas'al? Je, ewe Wabiswa, nikueleze kile ulichokuja kuniambia au nikuache utauliza? Kwa kuwa maswahaba walikuwa ni watu wenye adabu, walikuwa ni watu wenye ihtiramu na heshima kwa Bwana Mtume Muhammad, na walikuwa wanapenda kusikia neno kutoka kwa Bwana Mtume. Akamwambia, akhbirni ya Rasulullah, nieleze ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ji'ta tas'al 'anil birri wat taqwa, umekuja kuuliza. Ji'ta tas'al 'anil birri wal ithmi, umekuja kuuliza kuhusiana na mambo mazuri na mambo mabaya. Bwana Mtume Muhammad fajamaa asabi'ahu thalatha, akakusanya vidole vyake vitatu namna hii, lakini kisha akawa akimpiga navyo kifuani yule sahaba akimwambia, istafti qalbaka ya Wabiswa, kuhusiana na mambo mazuri na mabaya uulize moyo wako ewe sahaba Wabiswa. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba yule auulize moyo wake? Ni kwa sababu anajua kuna dhamir ambayo ipo ndani yake, sauti ambayo inamwambia pindi mtu anapotaka kufanya mambo mabaya, sauti hiyo inamwambia, lakini vile pindi anapotaka kufanya mambo mazuri, ipo sauti ambayo inaweza kumwambia ndani yake. Ndio maana Bwana Mtume akamwambia, istafti qalbaka ya Wabiswa, uulize moyo wako ewe Wabiswa. Lakini kisha akamwambia mambo mazuri ni yale ambayo matma'annat ilayhi qalbu, ni yale mambo ambayo ukiyafanya moyo wako unakuwa umetulia. Watma'annat ilayhi nafs, na nafsi pia inakuwa imetulizana kabisa, iko shwari. Lakini mambo mabaya akamwambia ni yale mambo ambayo mahaka fi sadrika,
ni yale mambo ambayo unapata ukakasi katika nafsi yako kuyafanya. Kisha tutambue mimi na wewe mtazamaji, tupo katika mwezi huu wa Ramadhani, tunaambiwa mashaitan Iblis anakuwa amefungwa. Mashaitani anakuwa amefungwa. Kwa hivyo tunapopambana nacho ni nafsi zetu sisi wenyewe. Lakini tutambue kuwa dhamiri hizi tunazitumia wakati wote, wakati ambapo si Ramadhani, lakini pia vile vile wakati huu wa Ramadhani, kuwa zipo sauti ambazo zipo ndani yetu huwa zinatuambia pindi pale tunapofanya mambo mazuri na tunapofanya mambo mabaya. Kwa mafundisho mazuri haya, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yale kwa mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.